بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نندريه katika kutoa hikma za Sheikh Shaarawi rahmatullah alayh. Anasema, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ma huwa al-khawf wama huwa al-huzn? الخوف أن تتوقع شرا مقبلا لا قدرة لك على دفعه فتخاف منه، والحزن أن يفوتك شيء تحبه وتتمناه. والحق سبحانه وتعالى يقول في هذه الآية: من مشى في طريق الإيمان الذي دللته عليه وأنزلته في منهجي فلا خوف عليهم، أي أنه لا خير سيفوتهم فيحزن عليه، لأن كل الخير في منهج الله، فالذي يتبع المنهج لا يخاف حدوث شيء أبدا. Maneno haya Sheikh Shaarawi rahmatullah alayhi anakusudia katika sehemu ya aya 38 surat al-Baqara, inasema: faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, mwenye kufuata uongofu wangu basi hakuna khofu itakayowafikia, fala khawfun alayhim, hakutakuwa na khofu juu yao, ولهم يحزنون ولا هوتحزنيك. أنا أريد، ما هو الخوف وما هو الحزن؟ كتوغاني جو خوف نكتوغاني حزني. أكيدزيكم الخوف أن تتوقع شرا مقبلا لا قدرة لك على دفعه. يخوف كتجميع شري إتكيكوجا سيكو زامبيلي، شري أمبيوي هنا ويزو wakuizuia isikufike. Fatakhafu minhu, kwa hivyo utakuwa unaogopa. Walhuzn an yafutuka sheiun tuhibuhu watatamanna, na huzuni jambo fulani unalipenda wewe likakupita, usiweze kulipata, ukaona unalitamani sana, lakini ndio umeikosa. Kwa hivyo inakujia huzuni kubwa na majonzi. Kitu kimekupita, unakipenda na unakitamani na hujakipata, hapo inakuingia huzuni na majonzi. Walhaqu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema fi hadhihi al-aya, katika aya hii: man masha fi tariqi al-iman, atakayekwenda katika njia ya iman, akaifuata njia ya iman. Na hiyo maana faman tabia hudaya, atakayefuata hidaya yangu, uongofu wangu, yani atakayekwenda fi tariqi liman alladhi dalaltuhu alayhi, nile niliyomwonyesha njia hii pita. Na Mwenyezi Mungu ametuonyesha katika Qurani nzima na hadithi za Mtume sa sallam, ndiyo hudaya kama alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo uongofu wake yani. Kwa hivyo hapa manhaji ya Mwenyezi Mungu, system yote katika maisha ya binadamu, namna gani pa kuishi katika mambo ya kidunia, mambo ya kidini, hiyo ndio Mwenyezi Mungu ametuonesha, ametuelekeza njia gani za kupita, amri zake, fanya usifanye. Kwa hivyo faman masha min fi tariqi liman, yule atakayekwenda katika njia ya iman, alladhi, njia ambayo, dalaltuhu alaihi, ambayo niliomwonyesha nikamwelekeza, waanzaltuhu fi manhaji, na nikaishusha katika programu yangu, system yangu, desturi yangu, mfumo wangu, fala khaufun alayhim, hawatakuwa na khofu juu yao, hawataogopa, haitawashukia jambo lolote la kuwatia khofu. Ai ya kwamba annahu la khair sayafutuhum, hakuna jambo lolote la khair litakalowapita wasilipate, hata ikasababisha fayahzanu alayhi, wakalihuzunia jambo lilikosa, la abadan,
watapata na hatukuwa na huzuni kabisa inshallah. Lianna kulla alkhair, kwa sababu kila khairi, khairi yote hupatikana wapi? Fi manhajillah, katika system program Mwenyezi Mungu aliipanga katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio manhajillah. Falladhi yatba'u almanhaj, yeyote atakayefuata mfumo huu, dusturi hii, constitution hii, mwelekezo huu, hii hidaya siratu mustaqim, ndio njia ya Mwenyezi Mungu, la yakhafu hudutha shay'in abada, mtu kama huyo basi hataogopa kutokezea jambo lolote milele, wakati wote ule hatakuwa na woga, kwa sababu ameshika kamba nzito. Hadha wallahu aalam.